Master Kucha. Nimefika hapa muda mrefu tu sikuoni. Uko wapi? Umetoka? Wewe muda mrefu. Alafu mtoto hata hajui. Umeondoka tu. Mimi niliaga. Sawa, lakini nasikia mtu wangu huwa tunasema hata mimi mbona wanasema kwamba mume wangu mke wangu mtatoka muda fulani itaenda sasa kuna 1 2 3. Sasa hapo ondoka sasa mimi najuaje? Lakini pia hii sio mara ya kwanza na nishakwambia. Ah, kuja sio sababu, lakini kwa nini unafanya hivyo? Najua kuja utakuja tu. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Unajua nini? Najifunza kitu fulani. Hata Dolini naona kama yuko sahihi kwa sababu kama hapa sasa mimi naona. Niko nasema lakini sasa mimi naona kumbe ni kweli. Okay, kwa chakula napikiwa na mtoto sasa. Mtoto apike chakula nitaingia mama umeenda kuswampa huko. Si ndio hata kuzura, siku swampa, utajua wewe. Ah, sawa, hata kama ni msamaha utakuwa ni kila mara nasamehe, nasamehe, samehe, samehe. Uweze ukaenda sehemu yote hiyo, afu bila mimi kuniambia. Yenyewe sasa uitoa wapi? Yenyewe utoa wapi ya kwenda mpaka huko? Yeye alikuwa na safari ya kupanda gari kwenda sehemu mimi mnako sijui. Unaniumiza sana ila hujui tu. Unijua kwamba labda nimepata faraja kwa wewe kumbe bado. Ah, sasa nitakusema mpaka mara ngapi? Kila siku unafanya jambo unasamehe, unasamehe na tafika sasa mtafanya maamuzi magumu, unaona kwamba mimi ndio ndakutangaza hivyo hivyo. Sasa sio unatafuta. Basi sawa. Na wewe mimi nimekusamehe. Naomba urudi nyumbani. Nimekusamehe. Naomba urudi nyumbani. Ila kuna siku nafanya maamuzi magumu hata wewe mwenyewe utakubali. Ah, mimi nipo utanikuta. Nimeshakwambia nimekusamehe. Wewe ndio nyumbani. Mimi nipo siondoki. Utanikuta hapa. Au kuna mpango wa kulalako? Unajua mimi sirudi. Basi karibu mimi nipo. Asante. Watu wengine wanashida. Binti yangu nimekuja hapa na shida moja. Akanitendea mmoja. Bado nataka kama kuna shida fulani. Kwa hiyo hutaki mimi ni wait. Nini babu? Tumeshakuwa ndani kelele tu mama mungu. Kana au babu mpendea nini mtu babu alifanya fanyaje au liloga si babu. Yaani mambo mengi. Mara wewe wewe sio kuita mama, wewe si kama likalangu. Ni mama ni likalako. Lakini tamba kitu kingine kwa hivyo. Mke wa baba yako atakiwa mdogo. Baba yako sikampenda. Ni mama yako. Kingine cha mwisho nikwambie mwana. Kipindi na mama yako nafikiri uko naona, lakini mama yako alipofariki pia mimi nilikuwa kufika hapo sebuleni na kukusalimia ndio nikata siri. Naingia chumbani nafunga mlango. Lakini leo tunakaa hapo tunacheka, hata mama hayupo tunakaa mimi kwenye kochi hapo tunazungumza tunacheka. Sasa shida zina nini nimetoka wapi ya kwamba umpende huyo mama? Huyu sio alimloga, sio alifanya. Nataka mimi nishe maisha gani sasa mwanangu? Lakini baba mimi sije kuitia hayo. Kwamba ni umeanza nini? Mimi nataka nikwambie jambo langu kama hilo ambalo ni mimi nalifikiria nimeliona. Sasa unasema hujaniitia hayo, okay? Niambie sasa umeniitia nini? Mimi nimepata mchumba. Kwa mchumba? Kwa nini unaniitia? Ndio baba. Sasa sikiliza. Sitaki kusikia cha mchumba. Kaka na mchumba wala nani wala usiku kaniambia tena hilo swala la mchumba sawa.
Lakini baba. Sikiliza, usinipande kichwani, sawa? Narudia hii kauli. Sitaki kusikia mchumba. Kakaka na mchumba, wala naika na mchumba. Sitaki kumjua. Baba. Salama kwema. Ndio. Ya ni kweli, lakini isikupe shida sana. Nisikiza sana nikwambie kitu kimoja. Nimekupigia simu kukuambia jambo moja, tukunifahamu isiwe shida. Sawa? Ah, wewe nipa dakika mbili tu wala haina shida. Sasa sikiliza, fanya hivi. Hemu nakuomba. Achana na familia yangu. Achana. Ah, wewe unajua mwenyewe, lakini okay, kile ambacho nimekisema hapa kizingatie. Achana na familia yangu, usichezee familia yangu. Na hii kauli itunze, uitumie. Nimemaliza. Lakini yani baba haelewi kabisa. Lakini usijali. Pia usipe moyo. Nakuomba basi tuonane kesho. Kwani umejisikia vibaya? Haya poa. Asante kwa kunikubalia. Mama nataka nikupake upendeze paka basi. Najua mpenzi wangu. Hawezi mwenyewe. Mimi ningeongea na baba yako tu nikuoe. Hivi una shida gani jamani? Mimi na wewe hatujajuana leo, unajua mwenyewe. Ni jambo ambalo tumeshaongea toka zamani. Unashindwa nini? Huko mungu wa baba. Chue tu na wewe. Vijana. Namba, kulikoni? Shikamo baba. Sija kwambia nisanya kuuliza kulikoni, sija kwambia nisalimie. Nisha kwambia tu kuja. Lakini baba. Lakini mimi nikaa kimya. Mimi si baba, wewe unanipanda kichwani. Naongea mimi, lakini nini? Kijana. Una shida gani? Sina shida baba. Nisha kwambiaje? Nisije hapa nyumbani. Hapo uko wapi? Nyumbani. Ili iweje sasa? Nisha sema usije, umekuja kwa nini? Lakini baba. Baba nini? Naweka kimya. Baba nini? Nisha kataa kuja hapa wewe. Hii ni mara ya ngapi nakwambia sasa? Mara ya kuna siku nikukuta namshika mke wangu. Nikakueleza. Leo tu nashika mtoto. Maana yake ni mama na mtoto, si ndio? Hapana baba. Sasa shida ni nini? Baba, mimi niko kazini. Sikiliza, sikiliza vizuri. Kazi zako sio kwangu. Kazi zako kule. Sawa. Kazi zako sio iwe mwanzo na mwisho. Inuka. Baba, mbona ni mtu safi tu? Unasikia wewe? Wewe si mtoto. Usinipande kichwani. Ha. Beba vitu vyako basi. Fanya na. Usinipande kichwani. Fanya toka, toka, toka. Toka. Natoka. Baba, hii ni kazi yangu. Au nikuitie kazi yako inahusu. Nikuitie mwizi eti. Hapana. Au nikuitie polisi. Tu hayuko hiyo. Nikuitie polisi. Hapana baba. Basi nyanyuka uondoke. Baba, hii nyanyuka basi, nyanyuka uende, shida nini? Baba, lakini...
Nishakwambia nini? Lakini baba. Lakini nini? Nishakwambia nini kuhusu hichi kitu kinachoendelea hapa bwana? Unataka nini baba? Mimi mzazi nikwambie lipi ili unielewe. Au unataka siku moja unikute niko jela na hukumu ya 30 nimeua? Mhm. Shida nini? Nishakwambia baba kuhusiana na yule kijana ambaye mimi nampenda. Ndio huyu baba.